Na amekubali maneno tunaofanya hapa. Unasikia nimesema nini? Nasema Bwana Yesu amekubali yale yote tunasema hapa. Jana tukiwa maombi hapa, tulipomaliza hapa, tulikuwa na maombi hapa kuanzia saa 4 paka saa tutoka saa 9. Baada ya kumaliza, tulipomaliza hivi tukarudi kanisani, saa zile umetoka mwalane. It rained, wale walikuwa hapa. Mvua ilinyesha sana. Sai bishop amemaliza kuhubiri, bila amemaliza hivi na amemalizia imerudi kunyesha. Hiyo ni dalili ya nini? I say dalili ya nini? Na hiyo baraka lazima tutaipokea katika jina la Yesu. Na kwa sababu tuko wengi na vile tulivyo wengi hatuwezi enda pale kwa shamba wote. Tunataka wale mtusaidie, nataka wazazi na watu wachache tuende huko. Lakini baada ikisha, kwa sababu chakula kiko hapo watu wanapewa, tunataka tukimaliza hivi tukifanya, bishop tu anaenda kumwaga mafuta, kunena baraka. Yale maneno amesema hapa mahali tumechukua, Mungu alizungumza na moyo wetu akasema this place will be called the home of covenant cathedral. Sema amen. Yani kwamba hapa ndio kutakuwa na katedro ya magano. Vile bishop amesema ndio kutakuwa, ukiuliza swali Mungu tunamuuliza. Na tunajifanya bidii bishop kwa neema ya Mungu, vile umetuchurch ya kwamba tutafanya na kutumikia Mungu ili tufanye kazi ya Mungu. It is true, we unaishi Nairobi, but I'm very sure most of the time Nairobi you are called the bishop of integrity. Na hiyo ni kumaanisha kwamba umeishikilia injili ichapokuwa mambo mengi yanatendeka. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo mood nataka tu, I want only because of timing na because of the rain, maana tunataka hiyo mvua ipungue kidogo. Bwana asiwe sana. Na wale pia wako nje, chakula yao kiko tayari na watu wasipate nafasi nyingi. Na tunaishi ya kwamba every one of us ambaye amekuja hapa kuparticipate katika shughuli hii, vile Steve alitangaza tarehe 7 mwezi wa December tutakuwa ni first time we are meeting here at the same time. Tutakutana hapa, tutakuwa na the first day ambao tunalay our stone of foundation where we call the covenant cathedral is coming up. I said a home of covenant cathedral is coming up. Na all these areas and all the Nakuru area by the grace of God. Sio kwamba sisi ndio wa kwanza Nakuru. Sio kwamba sisi ndio wa mwisho. Lakini tuliambia Mungu pia turumie, ututoe katika shida. Tusikuwe na mabwana wawili. We have two lords of course. In fact mimi niko na tatu, because I have my landlord in my house, the landlord of the church, and also now tuwe na kila mtu ako na landlord, hata wote wale wako hapa. At least tupunguze tu, tupate kuwa na one lord ambaye ni landlord na tubaki na one lord Jesus Christ. Amen. Bwana asifiwe. Na wale ambao mko hapa, you are also tenants ambao mko na many lords. Naomba maombi yangu ni baada ya kuweka wakfu uwanja huu, na nyinyi mtaweka yenu katika jina la Yesu. Na wale mnaotaka kujenga nyumba, Bwana atawapatia nafasi ya kujenga nyumba zenu. Nasema Bwana atawapatia nafasi ya kujenga nyumba zenu. Na maandiko inasema wakati msingi wa nyumba ya Bwana ilipowekwa, Mungu akaanza kubariki watu. And today, from today as we start today, tuko katika mwezi wa 8. Na nashukuru Mungu ya kwamba tumekongregate hapa wote na tumeona yale Mungu anafanya, itafanyika hivyo katika jina la Yesu. So ningependa tuende wachache tu, all our leaders wa kanisa wote pamoja na wazazi wetu wote na wazee wote kwa wale ambao wanajua kupima mipaka na maaskofu wetu. Kuna Bishop Six anasema he really want to come with the meeting. Nimemwambia atatukuta tumemaliza ama tumeendelea. Alitaka sana kuwa pamoja na sisi hapa asiende kule kwa bishop. Nikamwambia sisi kanisa kitu number one tumejifundisha ni ukarimu. Sema ukarimu. Yaza huwa tushikiri mtu kwa sababu amekuwa baraka. Bishop Sixbet amekuwa baraka kwa Bishop Joyce. Ndiyo tulikuwa na yeye jana. Kwa nini tushike zote tuseme tukue wote hapa hivi, nikamaanisha kwamba tuko na roho nini tumbo kubwa yani inaitwa nini? Greedy. We are not greedy. Tulimudonate tukasema na yeye kuwe baraka huko. Maana tulikuwa na yeye katika ibada ya jana. Ame insist, hata ndio alikuwa anaandikia ujumbe sahi. Bishop Moses amesema ako kwa kona anakuja. Nikamwambia find that Mungu alikusudia kwamba Bishop Tumising na Bishop Jacinta ndio watakuwa wanashuhudia sisi wote tukiwa hapo. Amen. Na pia lakini nafikiria tuende wote bishop, hata wale tuko na watoto. Kama wakati Musa alipotangaza tunaondoka Egypt, hakuna aliyebaki hata mmoja. Amen.
Ni nzuri sasa tunataka tuweke hivyo ujitolee tu maana bishop yeye ni mtu wa dakika mbili. Male tunamwaga mafuta anaomba maombi tunarudi hapa ndani. Am I right? Tuko sawa? Jamani tuko sawa? Aya simama kwa miguu. Heli